Kampuni ya Tasti ni kampuni inayohusika na usanifu, uuzaji na usambazaji wa vifaa vya kisasa vya umwagiliaji kutoka nchini Uturuki, vikiwa na ubora wa viwango vya kimataifa. Leo hii tupo katika kijiji cha Majamba, kata ya Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Tupo hapa kwa ajili ya kufunga mfumo wa umwagiliaji kwenye shamba la kampuni ya Matrida Farm wanaohusika na kilimo cha pilipili. Mfumo huu wa umwagiliaji unamwagilia ekari 6 kwa wakati mmoja ndani ya muda wa dakika 60 tu. Mfumo huu wa umwagiliaji unakuwa umejumuisha sprinkler ambazo ni jeti 40, mabomba yenye viunganishi na water pump inayoendeshwa na trekta, yani PTO pump. Mfumo huu tuliounga unapata maji kutoka kwenye bwawa lililochimbwa katika eneo hili la shamba, na bwawa hilo limechimbwa na kuandaliwa na kampuni yetu ya Tasti. Fundi wetu kutoka Tasti, Bwana John Nehemia, yupo kwa ajili ya kukuelezea kuhusiana na mfumo wetu unavyofanya kazi, kuanzia kwenye ufungaji wa pump, kuunganisha mabomba, usimikaji wa sprinkler na jinsi sprinkler zinavyofanya kazi katika noza tofauti, na hatua ya mwisho ya umwagiliaji kwa ujumla. Kwa majina naitwa John Nehemia kutoka kampuni ya Tasti yenye maskani yake mjini Morogoro. Kampuni ya Tasti ni kampuni inayojishughulisha na uuzaji, usambazaji pamoja na ufungaji wa zana za kilimo, umwagiliaji. Kwa leo tupo kwa mteja wetu Matrida Farm, Kilosa, Msowero. Ni mteja ambaye tumeweza kumsambazia bidhaa hizi za kilimo na bidhaa hizi za umwagiliaji, na kwa leo tumekuja kumfungia mfumo wa sprinkler system, na sprinkler tulionayo hapa ni jeti 40. Naposema jeti 40 inamaanisha kifaa kinachomwaga maji kina uwezo wa kumwaga maji kwa mita 40 nusu kipenyo, lakini kina uwezo wa kumwaga maji mita 80 duara zima. Kwa nusu kipenyo inamaanisha kwenye engo ya nyuzi 180 ambayo itamwaga umbali wa mita 40, lakini duara zima inamaanisha mzunguko wa nyuzi 360 ambayo itaweza kumwaga maji mita 80. Na sprinkler hii ikiwa moja peke yake inaweza kumwagilizia eka moja ndani ya lisali moja, lakini kwa hapa kwa mteja huu tuna sprinkler 6 na tunategemea ndani ya lisali moja tuweze kumwagilizia kuanzia eka 6 na kuendelea. Lakini sprinkler hii haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi kwa msukumo wa maji, na msukumo huu wa maji unazalishwa na water pump ambayo tulikuwa tumeifunga kwenye chanzo cha maji. Na water pump yetu tunayotumia leo tunatumia ni PTO water pump ambayo inasukumwa kwa propela ya trekta. Hivyo basi mfumo huu wa PTO pump ili uweze kurani vizuri, cha kwanza kabisa lazima huwe na chanzo cha maji cha kutosha, na chanzo hiki cha maji kinaweza kuwa bwawa au kinaweza kuwa ni mto. Lakini kwa mteja huyu yeye tumeweza kumchimbia bwawa na kuweza kumfanyia setup yote ya bwawa. Kwa hiyo sisi tunatumia hapa chanzo chetu cha maji ni bwawa ambao lina zaidi ya lita milioni 1, na water pump hii tunaitumia hapa PTO water pump, discharge yake ya maji inachukua lita kuanzia 200,000 kwa lisali moja. Hivyo basi kwa hivyo unaona kabisa, cha kwanza lazima uwe na maji ya kueleweka, kwa sababu water pump inaweza kuchukua maji kuanzia lita 2,000 kwa lisali moja. Lakini kwa hapa sisi kwa bwawa letu tuna zaidi ya lita milioni 1. Hivyo basi chanzo chetu cha maji ni rafiki kabisa kwa hizi sprinkler na huu mfumo ambao tunaweza kuufunga hapa. Na nakuja kukuelezea kidogo faida za mfumo huu. Faida ya kwanza ni mfumo ambao unahamishika. Maana yake sio static tu kwa eka 6 kwa lisali moja. Maana yake unaweza kuwa na shamba kuanzia hata eka 10 kuendelea, unakuwa unafanya tu system ya kuhamishika. Ndio maana nasema mfumo huu sio static kukaa sehemu moja, ni kwenye system zetu tunaita ni movable system. Maana yake utahamisha wewe kulingana na matumizi yako. Faida ya pili
unaweza kutumia katika kipindi chote cha kiangazi, ila tu kikubwa uwe na chanzo chako cha maji cha kueleweka. Kwa katika kipindi kile cha kiangazi ama ukame ukifika, kipindi wengine wanaugulia katika janga zima la ukosefu wa maji, ukiwa na chanzo chako cha maji na una huu mfumo, unaweza ukafanya kilimo chako, na unaweza ukafanya kilimo chako kwa njia mbalimbali unazozitaka wewe. Aidha utamwagilizia eka 6, utamwagilizia eka 10, utamwagilizia eka 20, inafuatana tu na matumizi yako kwa wakati huo. Faida ya tatu, mfumo huu unakusaidia kutokuwa na nguvu kazi kubwa shambani. Na maanisha kuanzia hata watu 5 wanaweza wakafanya hii system na ikafanya kazi yake kiufanisi, tofauti na ile local system ya kutumia bigaloni kumwagilizia au kumwagilizia shina kwa shina. Maana yake lazima huwe na watu wengi, na pili lazima utumie masaa mengi katika zoezi hilo la umwagilizaji, pia inachosha hata mwili. Lakini mfumo huu ni rafiki na ni mwepesi kuutumia, manake hata watu kuanzia 3 hadi 5 wanaweza wakafanya shughuli ambayo inaweza ikafanywa na watu zaidi ya 10. Hivyo basi inarahisisha muda wa ufanyaji wa kazi, pia inapunguza nguvu kazi ya watu shambani. Faida ya tatu, itakupa mazao kwa muda wote unaohitaji wewe. Na maanisha kwamba hutakuwa tena unategemea msimu kwa msimu. Ni wewe tu kupanga timetable yako kwamba kwa mwezi huu nitalima zao fulani, au kipindi hiki nitalima zao fulani. Maana yake wewe mfumo wako wa mazao unakuwa ni sequence series, maana yake ni endelevu. Utegemei mvua kwamba nitalima kwa msimu, mvua ikikata maana yake utafanya uzalishaji wote. Na kama unavyoona hapa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ukiwa na mfumo huu maana yake wewe hizo habari za ukame utakuwa unazisikiliza tu kwa wengine. Na faida ya 4 na ya mwisho, mfumo huu pia unatusaidia katika kuhifadhi mazingira, kwa sababu tupo kwenye kilimo endelevu na kilimo biashara. Sasa kama ni kilimo biashara, lazima tuhakikishe pia na mazingira tunayahifadhi na kuyatunza katika njia ya ufanisi. Hivyo basi kwa zana hizi za umwagilizaji tulizozifunga, maji yake yanayotoka hapa hayawezi yakaharibu mazingira yoyote, na yatatusaidia pia hata kama kuna mimea mingine pembeni itasaidia kukua, kwa sababu unaweza kukuta labda shamba pembeni una miti yako umeotesha. Kwa hiyo ukiwa na mfumo huu maana yake utamwagilizia mazao yote yaliyoko shambani na hata yale yaliyoko pembezoni mwa shamba, na hayo yanaweza kutusaidia katika kuhifadhi mazingira. Maana yake sasa kwa namna hiyo hatuwezi tukawa na jangwa katika eneo letu tunalofanyia kazi. Kama unavyoona hapa ni sprinkler hizi za GT40 ndio zinafanya kazi. Maana yake kwa mfumo huu kwa lisali moja hadi masaa mawili tunategemea kumwagilizia kuanzia eka 6, then tutahamisha kuendelea na heka zingine. Hivyo basi na washauri wakulima wengine wa eneo hili au wa nje ya eneo hili kuweza kukaribia TAST, tuweze kukupatia mfumo wezeshi kulingana na mazingira yako ya shamba, kuanzia chanzo cha maji mpaka nature ya eneo lako. Kwa leo tupo Msowelo, tupo Kilosa, nategemea kwa siku zingine hapo mbele tutakuwa tena kwa mkulima mwingine, aidha unaweza kuwa ni wewe unanisikiliza na kunitazama wakati huu. Hivyo basi tembelea channel zetu zote, tunapatikana Instagram, YouTube channel na mitandao yote ya kijamii tunapatikana. Ukiandika tu neno TAST unatupata na utaweza kuona kazi zetu nyingi ambazo tumefanya na zinapendeza na zinavutia. Naamini ukizitazama hata kwa wewe kesho unaweza kuwa mteja wetu. Mungu awabariki sana, karibuni sana TAST. Faida ya mfumo huu ni kwamba gharama ni nafuu sana, hivyo hufanya mkulima kutumia gharama ndogo za uwekezaji, hupunguza kuwa na nguvu kazi shambani maana unahamishika kirahisi na hauhitaji kuwa na watu wengi shambani. Pia hutumia muda mfupi sana kumwagilia, hivyo kufanya gharama za uendeshaji kuwa ndogo na kumpunguzia mzigo mkulima, yani mobile irrigation. Mfumo huu ni moja ya mifumo iliyopo katika kampuni ya TAST. Kiongozi wa kampuni ya Matilda Farm, Mchungaji Michael Kabisa, ana haya ya kusema baada ya kufurahia ufunguaji wa mfumo huu wa umwagiliaji kutoka TAST uliofungwa kwenye shamba lake. Naitwa Mchungaji Michael Kabisa, natokea kampuni ya Matilda Farm ambayo inajihusisha na kilimo cha pilipili, na mimi ni mmoja wapo ya viongozi ambao nasimamia mahali hapa. Tunashukuru Mungu sana kwa kutuletea kutoka kampuni ya TAST vifaa kwa ajili ya umwagiliaji, na tulikuwa na changamoto kubwa sana namna ya kumwagilia. Changamoto ni kubwa sana, lakini tunashukuru sana
kuletea vifaa hivi vimeweza kutusaidia sana, kutokana kwamba sasa kwanza sasa sisi wenyewe kufanya kazi moja kwa moja hatuwezi, kwa sababu mashine zitakuwepo, lakini kitu kikubwa sana zitapunguza, kwa sababu eneo ni kubwa sana, hatuwezi kumwagilia kwa kutumia mikono na keni. Kwa hiyo tunaamini kupitia hizi mashine ambazo zimefungwa siku ya leo zitaendelea kutusaidia sana. Basi na washauri hata wakulima maeneo mengine kutoka maeneo ambayo yana changamoto ya mvua kama ilivyo maeneo ya Kilosa, mnaweza mkazungumza na kutoka kampuni ya TAST. Ni watu waaminifu na wanaweza kufunga kwa wakati. Kwa kweli ni watu ambao ni waaminifu na ni watu makini zaidi. Kwa hiyo ningewashauri zaidi, unaweza kuweka order, wana namba zao ili uweze kuwasiliana nao, uweze kufungia hivyo vifaa vya TAST kwa ajili ya umwagiliaji. Basi tunashukuru sana kwa hii kampuni ambao wamekuja kutuletea hivi vifaa hivi. Sisi hatuna cha kuzungumza zaidi, ni kwamba Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu ni mwema, amen. Lakini bwana shamba wa shamba la Matrida Farm, Bwana Fanuel Pekwa, amefurahia ufungwaji wa mitambo ya umwagiliaji kutoka kampuni ya TAST kwenye shamba hili kwa sababu itaongeza uzalishaji wa mazao katika kampuni hiyo. Kwa majina yangu naitwa Fanuel Mwalupindi Pekwa. Nimesimama kwenye kampuni ya Matrida Farm kama bwana shamba. Na hii kampuni inajihusisha na kilimo cha pilipili pamoja na soya. Lakini kupitia hiki kilimo na kulingana na hali ambavyo ipo huku wilaya ya Kilosa, kuna jua kali ambalo kwa hali ya kawaida mazao yanaweza kuungua. Lakini kwa kushirikiana na hii kampuni ya TAST tumeletewa vifaa vya umwagiliziaji ambavyo ni vifaa vizuri, na pia ni vifaa ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwa masaa 24. Vinaweza vikasaidia mazao yako kuepukana na hili janga la ukame. Na washauri wakulima hususani hii wilaya na wilaya zingine zenye hali ya ukame kuwasiliana na hao mabwana wa TAST kwa sababu wana vifaa imara kwa ajili ya umwagiliziaji. Malengo makubwa ambayo tutayapata kwa kupitia hivi vifaa, moja ni kuzalisha mazao mengi hususani hili zao la pilipili pamoja na zao la soya. Tuna imani Mungu atatusaidia, tutazalisha sana kupitia umwagiliziaji huu kwa sababu ni umwagiliziaji mzuri ambao hauathiri matunda wala majani wala maua kwenye mimea. Asante. Naye Bi Esther Matwajo ambaye ni mfanyakazi katika shamba la kampuni ya Matrida Farm amekuwa na haya kusema baada ya kufurahia kuacha kutumia madumu yani keni walizokuwa wanazitumia kumwagilia na kuanza kutumia mfumo mpya wa umwagiliaji kutoka TAST. Mimi kwa majina naitwa Esther Matwajo. Ni mwenyeji wa Kilosa hapa Msowero. Ninahusika na hii kampuni ya Matrida ambaye amegundua kulima pilipili na soya. Kweli mimi ni mfanyakazi wa kampuni hii. Tumeanzia kumwagilia keni. Lakini mwaka huu jua ni kali, kila sehemu linawaka. Badala tukapata taarifa ya kwamba kuna kampuni hapa ambazo zina uwezo wa kumwagilia heka kwa siku moja, heka 6 au 10 kulingana na kisimu ulichochimba we mwenyewe. Tumeanza muda tulikuwa tunamwagilia watu kama 25. Lakini kwa siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye ameliwezesha zoezi hili. Namshukuru Mungu kwa sababu tumepata mbinu hii ya umwagiliaji. Nafurahi sana. Hii kampuni ya umwagiliaji ya TAST imetokea Morogoro. Ambao mnanisikiliza, jiungeni. Kama wakati wa kiangazi unalima mapato yako mazuri tu, unatoa maheka, unatoa hata magunia 50, 100,
magunia kwa umwagiliaji ulio bora. Kampuni hii na sisi tumegundua na tutaendelea kulima. Hata sasa hivi tumeshaandaa na heka za mahindi na tunaendelea kumwagilia. Tulikuwa tunamuumia mbavu kweli, tulikuwa tunalala na mbavu zinauma, lakini leo tunashukuru sana kwa zoezi hili. Linamwagilia vizuri na mazao yake mnayaona yalivyosimama. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ipo mifumo ya wakulima wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa pia. Mifumo ya umwagiliaji wa mvua, yani sprinkler irrigation, irreforce irrigation, pivot irrigation, na mifumo ya umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation. Kwa mifumo ya umwagiliaji wa mvua, tuna zaidi ya aina 80 na aina hizo zikigawanyika katika makundi kama Jet Series, Atom Series, Irreforce Series, Pivot Series. Tunakukaribisha sana TAST. Ewe mkulima, ujipatie vifaa bora vya umwagiliaji. Tunapatikana mkoa wa Morogoro, Mkambarani, Mbuyuni. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja la Tanzania Agricultural Services and Training, yani TAST, na website yetu ni www.tast.co.tz, au unaweza kutupigia simu pamoja na WhatsApp nambari 0719206000 au 0753662203. Karibuni sana. TAST, mabingwa vifaa vya kisasa vya